Halo jambo, mjambo wa Kenya. Kwa majina naitwa Patrick, mimi mkaaji wa hapa Nakuru. Mwanabiashara, nafanya biashara hapa karibu na Nyayo Garden. Biashara yangu dogo ya kuuza manguo hapa. Kwa kweli kuongea kuhusu siku ya leo, siku ya utamaduni ni siku muhimu sana kwa sisi wa Kenya, kwa sababu inaturudisha nyuma kukumbuka utamaduni wetu na mahali ambapo tumetoka. Ukiwa kwa sekta yote ya biashara ama kwa serikali, lazima kuna mahali umetoka kwa utamaduni wako, kuna lazima mahali penye umetoka. Haijalishi kama wewe ni president ama wewe ni nini, lazima kuna utamaduni penye umetoka. Na ni muhimu sana utenge siku moja ukumbuke leo nilitoka wapi, utamaduni wangu ulitoka wapi. Ni muhimu sana. Na pia ni muhimu hii mambo utamaduni ijumuishwe pia kwa serikali yetu, hata ikiwezekana ipelekwe kwa bunge. Kila kabila ikuwe na representative wake. Mtu anakuwa tuseme kabila fulani amerepresentiwa, kuna mkubwa wake fulani kabila fulani ambayo pia wakitengeneza policies zao kwa government, kuna vitu ambazo utamaduni fulani ambayo kabila fulani haikubaliani nayo. So tunaona pia ni muhimu iweko kwa bunge, ambapo sasa pia wale decision makers wakimake decision zao wanakumbuka kabila fulani haikubaliani na hili jambo, ikuwe kwa bunge pia wakitengeneza mambo yao. So ni muhimu sana mambo ya utamaduni inkludiwe pia kwa serikali, kwa bunge pia. Kwa hiyo machache, nashukuru sana, msherekee siku hii ya utamaduni kwa furaha. Asanteni. Siku hii ya leo ni muhimu sana kuhusu utamaduni day. Samani ilikuwa inaitwa Moi Day, lakini sasa ikakuja ikabadilika ikakuwa utamaduni day. Leo utamaduni hii ni watu, utamaduni hii ni kitu yenye ilikuwa inasaulika. Vile ilikuwa inasaulika, sasa imefufulika. Unajua utamaduni ni kitu ya ni elimu nyingine ya samhani. Utamaduni, kila mtu akiambiwa utamaduni ni kitu yenye ilikuwa imesaulika, lakini sasa imefufulika. Na leo ningeambia serikali kama ingekuwa watu wangekutana mahali waonyeshane elimu, kila mtu na elimu yake na watoto wake kulingana na ile kienyeji, watu vile walikuwa wanakaa zamani na vile watu walikuwa, unajua vitabu ilikuja ikachukua utamaduni yote ikamalisika. Sasa vile hii elimu ya vitabu ilikuja ikamaliza hii utamaduni yote paka ikamaliza kila kitu, lakini sasa hii leo vile imerudi sana, na serikali vile inakubali utamaduni hii ni kitu yenye mtu kama mtoto kama akisaligwa ndio anaanzia kujua kabla afike shule. Akisafika shule anajua utamaduni. Sasa utamaduni hii ni ya muhimu sana, maana ndio inaanza, ndio mtoto anaanzia, akianzia hiyo, alafu akikuja polepora na mpaka nafika kiwango hii ya elimu hii nyingine, na akijua utamaduni na kijanganya na ile, sasa ikuwe sikiri, itakuwa sikiri mzuri sana. Kwa hivyo hii utamaduni ni kitu ya maana sana kwa hii siku ya leo, na ni elimu watu kuelimishana, na serikali pia ingepea nguvu hii watu wapatane mahali waongelee kuhusu maneno ya utamaduni. Maana kila kabila iko na utamaduni yake, kila kabila iko na utamaduni wake. So kwa hivyo watu wajienjoy na utamaduni wao na familia zao. Hiyo ndio kitu yenye ningesema kwa hii siku ya leo. Siku hii ya leo ni ya muhimu sana kuhusu maneno ya elimu ya kitamaduni. Hiyo ndio yangu mimi mwenyewe nitaweza sema.